Kuna viongozi ambaye wanajiita wafugaji. Kuna viongozi ambaye wakati wanafaa hawa kutafuta kura wanajiita hawa ni wafugaji. Na hawa ni wakulima wa mahindi na wakulima wa majani chai. Hakuna kitu wanaelewa kutoka kwa mambo ya kufuga ng'ombe, hata ya kufuga mbuzi. Hawa kazi yao ni kuvuga kuku peke yake. Hawavugi hata mbuzi. Sasa mtu anavuga kuku na anasaidia mfugaji. Tafadhali tusubiri hapo basi. Mimi nauliza nini? Mtu ambaye anavuga kuku anayesaidia mtu ya ng'ombe? Mtu anavuga kuku anayesaidia mtu anavuga mbuzi? Shetani? Shetani? Kwa kumalizia, mimi nataka kusema hivi. Mama tafadhali, mama. Subiri kidogo mama. Mimi nataka kusema hivi. Mimi nasema hapa Kenya, kila mtu iko na historia yake. Si namna hiyo? William Ruto iko na historia yake. Na baba pia kuna historia yake. Lakini historia ya mimi ya Ruto zinajulikana. Si mnajua? Ni historia ya nini? Ni historia ya nini? Sisi tutachagua kiongozi mwaka hii kulingana na historia ya kila mtu. Kulingana na track record ya kila mtu. Kama track record yako ni ya wizi, ni ya kupora mali ya wananchi, ni ya kuiba mashamba ya Wakenya, hakuna mtu atakuchagua. Kama historia yako ni ya baba ya kupigania Wakenya, kutetea Wakenya, kuleta demokrasia na kuleta ugatuzi, Wakenya watakupigia kura. Sina neno. Wangapi wako tayari kupigia baba kura?